Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii. Ni mshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Agnesta Lambert kwa kulileta swali zuri, swali na kwa muda mwafaka, kwa sababu kama alivyosema na mimi ni kweli nimesikia majadiliano hayo yakiwa yanafanyika. Mheshimiwa Spika, ni mnukuu Profesa Kabudi kwamba aina ya muungano wetu si tu muungano wa makaratasi, huu ni muungano wa kindugu. Na Mheshimiwa Spika, waasisi wetu waliunganisha mchanga kama ishara ya muungano, lakini leo hii tunavyoongea, Mheshimiwa Spika, muungano wetu sasa umeshaunganisha damu, watu wameoleana, wameshakuwa ndugu. Mheshimiwa Spika, na mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao hawaifahamu nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tumezaliwa nchi ikiwa imeshaungana kwa nchi moja inaitwa Tanzania. Nikirejea kwenye swali la Mheshimiwa mbunge, ni kweli kwa muundo wa muungano wetu tuna mambo yaliyo ya muungano na tuna mambo ya sio ya muungano. Kuhusu masuala ya kisera, kama alivyosema, na kisheria, tuna masuala yasiyo ya muungano ambayo kisera tunayafanya kwa mashirikiano, ambapo wizara za kisekta za masuala yasiyo ya muungano zinaingia ushirikiano, ama taasisi zinazoendesha masuala hayo yasiyo ya kimuungano kuingia ushirikiano. Mheshimiwa Spika, kwa mfano jambo la matibabu, taasisi zetu za bima NHIF pamoja na ZIF zina mashirikiano ya namna ya kutoa huduma ya matibabu. Na mashirikiano hayo ni yapi ambayo yaliingiwa kwa pande zote za muungano? Ni kwamba ukiwa na bima ya afya ya upande mmoja wa muungano, unaruhusiwa kutibiwa kwa kutumia bima hiyo kwa upande mwingine wa muungano. Kwa hiyo Mzanzibari mwenye kadi ya ZHIF akija kwa hospitali ambazo zinapokea kadi ya NHIF, anaitumia ile ile ya ZHIF kutibiwa. Hivyo hivyo na mtu kutoka Tanzania bara akiwa na kadi ya NHIF anaenda kwa hospitali ambazo wanapokea kadi za ZHIF anapokelewa na anapata matibabu. Mtanzania akiwa hana hiyo kadi, kama ambavyo kwa Mzanzibari akiwa hana hiyo kadi ya bima kwa Zanzibar atatakiwa kulipa keshi ili aweze kutibiwa. Hivyo hivyo na mtu wa kutoka Tanzania bara akienda bila hiyo kadi ya NHIF akiwa Zanzibar atatakiwa kulipa keshi. Na hivyo hivyo mtu kutoka Zanzibar akiwa hana kadi ya bima ya ZHIF atatakiwa kulipa keshi. Sasa ni nini kilichozua mtafaruku na majadiliano, Mheshimiwa Spika? Kuna utaratibu wa wale watu wasiojiweza ambao wanatibiwa bure, na sisi huku Tanzania bara tuna utaratibu wa watu wasiojiweza ambao wanapata huduma ya TASAF. Mheshimiwa Spika, kama ilivyo kwa Tanzania bara, tuna matatizo ambayo kila wakati na ni mambo ya kila siku tunahangaika kuhusu masuala ya uraia. Tuna watu wa kutoka nchi jirani huku kwa ajili ya kimahusiano, ngoja nisitaje moja moja, lakini mnajua wanaokuja. Na ninyi hapa mkifuatilia historia zenu mtakumbuka kuna watu tumesoma nao tukiwa tunapata boom pamoja, tumesoma wote elimu ya sekondari, tumesoma wote elimu ya chuo. Mara baada ya kumaliza elimu ya chuo, huku akiwa amesoma kwa boom la Tanzania, unamsikia anashikilia ofisi nchi moja ya jirani kule. Sasa kwa Zanzibar na wenyewe wana kesi ya aina hiyo, anakuja mtu kutokea visiwa vya wapi huko, nimesema nisitaje majina ya nchi, huko nchi zingine wala sio Tanzania bara, anatokea kule na anaenda na anafika mpaka pale, anapata kadi ya mkazi kwa forgery, then anapata ile kadi ambayo kwa huku Tanzania bara tungeita ya TASAF.
ili apate matibabu hayo bure. Sio Mtanzania, hatokei Tanzania bara, sio Mzanzibari, hana kadi ya Uzanzibari, lakini kwa njia za kinyemela anapata kadi hiyo. Kwa hiyo hili wala si jambo la kutugawa, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa Tanzania. Hili ni jambo la kutuunganisha zaidi ili taasisi zetu za uhamiaji ziendeleze uimara katika kujua yupi ni raia wa Tanzania, yupi ni anastahili kuwa na kadi ile ya Mzanzibari, ili kuweza kuondoa hii mianya ya watu kutoka nje ya Tanzania kuja kunufaika na rasilimali za Tanzania. Kuhusu ngazi ya matibabu, huyu katokea upande huu, katokea upande huu, hakiangaliwi kutibiwa kuwa umetokea upande gani. Kinachoangaliwa, je, una kadi hiyo ya bima ili uweze kutumia bima. Kama huna kadi ya bima, unatakiwa ulipe keshi, na hii ni kwa pande zote za Muungano. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, niwaombe wala tusipuuze kwamba ni kweli kuna mianya ya watu kutoka nje ya Tanzania wanaopenya penya na kutafuta kupata uraia kwa njia zisizo rasmi bila sifa, lakini pia kutaka kunufaika na rasilimali kwa namna zisizo rasmi. Hili si jambo la upande gani wa Muungano, ni jambo la nchi yote, na hatuna tatizo la kimahusiano kuhusu masuala ya matumizi ya rasilimali wala masuala ya utoaji wa huduma. Na Mheshimiwa Spika, niweke kumbukumbu tu, kulikuwepo na kero nyingi tu kama waziri wa sekta ya Muungano alivyosema. Hivi sasa zote zimeshatatuliwa zilizokuwa zinaitwa kero, na sasa hivi tunawasihi wa Tanzania waongelee zaidi masuala ya fursa, ili nchi hii kila Mtanzania aweze kunufaika na hatua hizo za maendeleo. Mheshimiwa, asante. Mheshimiwa Aisha Msatu Mduya. Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Awali ya yote ni kupongeze Waziri Mkuu kwa kujitoa kwako kwa hali na mali kwa watu wenye ulemavu. Tunaona na tunathamini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa za afya, elimu, ajira na shughuli nyingine za kiuchumi, ukizingatia kwamba tuna miundombinu hafifu ambayo haifikiki, lakini pia utekelezaji duni wa sheria yetu ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Aidha, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba mashirika ya umma na ya binafsi yanatekeleza matakwa ya sheria hii ili kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu? Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Chakwete. Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi nijibu swali zuri la Mheshimiwa mbunge ambalo amelileta. Na Mheshimiwa Spika, mimi ni balozi wa watu wenye ulemavu, na hoja hizi ambazo Mheshimiwa mbunge amezisema zote ni hoja za kimsingi, na niipongeze serikali kwa hatua ambazo tayari imeshazichukua. Mheshimiwa Spika, tumeshaweka sheria, sera, miongozo na maelekezo kuhusu namna ya kushughulikia masuala haya na mahitaji ya lazima kwa wenzetu wenye ulemavu. Tumefanya hivyo kwenye elimu, kwanza wapate fursa sawa. Tumefanya hivyo kwenye masuala ya kifedha, kama ambavyo katika mgawanyo wa fedha kwenye kila halmashauri tumeweka na wenyewe kisheria ili kuwe na sehemu ambayo inahusu watu wenye ulemavu. Tumeweka kisheria na kisera na maelekezo kwenye kila taasisi kutengenezwa miundombinu itakayozingatia mahitaji maalum ya watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeweka pia kwenye sheria zetu kama ambavyo utakumbuka tulivyokuwa tunapitisha hapa sheria ya manunuzi, tuliweka ulazima kwenye kila zabuni zinapotolewa
katika mwaka wa fedha lazima kuwe na asilimia takriban 30 ambayo itaenda kwa watu wenye ulemavu, ambalo hilo ni eneo linalolenga masuala ya kiuchumi, hivyo hivyo na kwenye masuala ya ajira, na hivyo hivyo kwenye masuala ya mgawanyo wa fedha. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kusimamia miongozo yake pamoja na masuala ya kisera na kisheria ambayo imeshayaweka ili kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yameelekezwa yanawanufaisha wenzetu wenye mahitaji hayo maalum. Nitoe rai pia mbali na haya ya kisheria, mbali na haya ya kisera, nitoe rai kwa kila mtumishi wa umma kwenye mashirika ya umma, ofisi za serikali, kuwa na msukumo binafsi kuwasaidia wenzetu hao wenye mahitaji maalum. Nilipokuwa Iringa nilisema kwamba ndani ya serikali tumesema tubadilishe utaratibu. Mtu mwenye ulemavu wako katika ngazi. Kuna wale ambao wanahitaji mitaji ili waweze kufanya shughuli na wakajitegemea, lakini wapo ambao hawana uwezo wa kufanya hiyo kazi, wanahitaji msaada ili waweze kuendesha maisha yao. Umezoeleka utaratibu wa kuwaandikia barua ili waende kuchangisha. Tumesema tuweke kwenye sheria watu wenye uhitaji wa aina hiyo wasiandikiwe barua ya kwenda kuchangisha, badala yake halmashauri zetu, ofisi zetu zihusike kuwapa michango ili waweze kuendesha maisha yao. Na Mheshimiwa Spika, nilikuwa hata natoa rai kwamba tumezoea mwisho wa mwaka tunapeana kadi, tunapeana zawadi, vikapu vile vinakuwa vimefungwa na vina kadi na vitu vingine. Mheshimiwa Spika, uzoefu unaonesha kwamba siku hizi watu hata hawasomi hizo kadi, wengine hawatumii hata hivyo vitu vinavyofungashwa kwenye hivyo vikapu. Basi mafungu ya aina hiyo tungekuwa tunabainisha watu wenye mahitaji maalum kwenye maeneo yetu tuwapelekee, badala ya kutumiana diary na kadi ambazo hizo siku hizi ziko kielektroniki, ziko kwenye mtandao. Mheshimiwa Spika, hata maua watu watumiane kwa kutumia WhatsApp. Hii kutumiana kadi, diary ambazo hazitumiki, mwisho wa siku zinamaliza mwaka, zinamaliza rasilimali hizo zipelekwe kwa watu wenye mahitaji maalum kwenye maeneo yetu, ambayo kimsingi kweli watanufaika na wataona faida na kujaliwa na wenzao ambao wanaishi pamoja katika maeneo hayo husika. Mheshimiwa Mwanyika. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuwasikiliza Watanzania. Wana Njombe nao wanakusubiri kwa hamu, maana ulipokuja kwenye Mei Mosi uliwaahidi kwamba utarudi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 1979 nchi yetu ilazimika kuingia kwenye vita kutokana na uvamizi wa nduli Idi Amin. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hali hiyo serikali yetu ilijikuta imehitaji kufanya mafunzo ya muda mfupi kwa Watanzania waliokuwa na utayari wa kujitolea na kwenda kuipigania nchi yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, historia iliandikwa kwamba Tanzania ilishinda vita ile na ilikomboa kipande cha ardhi, na sio hilo tu, lakini ilikwenda na ikamuondoa nduli Idi Amin. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya shughuli hiyo wapiganaji waliojitolea waliporudi waliahidiwa angalau watapata kifuta jasho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikichukua hatua na imekuwa ikitoa maelezo ndani ya bunge hili mara kadhaa kuhusiana na hatua inazozichukua, ikiwa ni pamoja na uhakiki wa majina na kuwatambua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali ni lini sasa wananchi hao walioipigania nchi yao watapata hivyo vifuta jasho? Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi nijibu swali la Mheshimiwa Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe, mwenyekiti wa bunge, na amelileta swali zuri, swali la kibunge. Mheshimiwa Spika, ninalikumbuka vizuri jambo hili kwa sababu moja, limekuwa na mijadala ya muda mrefu sana, na pili, nimekutana nalo pia hata kwenye ziara. Mheshimiwa Spika, ninalikumbuka pia kwani Mheshimiwa Rais alikwisha kulitolea maelekezo
na alitoa maelekezo kwamba jambo hili lishughulikiwe, na yeye akiwa amepokea maombi mbalimbali wakati akifanya ziara katika awamu iliyopita. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais, zilitakiwa zifanyike kazi mbili. Moja ilikuwa ni kuziangalia sheria ili ziwatambue wapiganaji hao. Mheshimiwa Spika, sheria za zamani zilikuwa haziwatambui wapiganaji wale, hasa kama alivyotamka kwamba kulikuwepo na wapiganaji waliopata mafunzo ya muda mfupi. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea, mwaka jana kupitia tangazo la serikali la mwezi wa 6 mwaka 2025, tangazo la serikali sasa baada ya marekebisho ya sheria kuhusu mafao ya hao maveterani, sasa lilishawatambua wapiganaji hao. Kwa hiyo tangazo la serikali lilishatoka la kuwatambua kupitia Jeni ya mwaka jana Juni, mnamo mwezi Juni. Jambo la pili ilikuwa sasa ni kuwahakiki wapiganaji hao ambao bado wapo, ambao wanatakiwa kunufaika na hatua hiyo. Mheshimiwa Spika, swala la uhakiki pia lilishakamilika, ambapo nikirejea takwimu nilizozipata wakati ule nikiwa kwenye nafasi ya waziri wa fedha, ni takribani wapiganaji 7,200 hivi. Kwa hiyo na swala la uhakiki lilishafanyika. Ni matarajio yangu Mheshimiwa Spika, ili nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia mwaka wa fedha huu utakaoanza, taratibu hizo za kuanza kuwalipa ama taratibu za kuwalipa sasa tafanyika baada ya kuwa Jeni imeshatangaza kuwatambua, lakini na pili uhakiki ukiwa umeshafanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wapiganaji hao wataanza kulipwa na watalipwa kwa kuwa sasa hakuna kikwazo cha kisheria ambacho kilikuwa kinawakwamisha na kile cha uhakiki. Mheshimiwa Bunge, maswali ya Waziri Mkuu ni nusu saa, inaanza saa 3 mpaka saa 3:30. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, asante. Katibu. Maswali ya kawaida. Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Mheshimiwa Sylvester Francis Koka, Kibaha Mjini. Swali la mbunge wa Kibaha Mjini linauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa daraja la Kidimu Mpiji ili kutatua changamoto ya wakazi wa Pangani Kibaha kuvuka mto Mpiji kuelekea Kibamba? Swali hilo linapatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Daktari Festo Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sylvester Francis Koka, mbunge wa jimbo la Kibaha Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, daraja la Kidimu Mpiji linaunganisha wananchi wa kata ya Pangani katika halmashauri ya manispaa ya Kibaha na kata ya Kibamba katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo kupitia mto Mpiji. Kwa sasa daraja linalotumika ni la muda lililojengwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambalo lipo katika barabara ya Vingunguti Mpiji. Daraja hili limeendelea kuhudumiwa na TARURA kwa ajili ya kuliboresha ili liweze kusaidia wananchi kufikia huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tayari imekamilisha upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili ambao umefanywa na mhandisi mshauri Smacon Tanzania Limited kwa ajili ya kupata daraja la kudumu ambapo gharama za ujenzi wa daraja hili ni shilingi bilioni 3.5. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya upembuzi yakinifu, serikali inaendelea na taratibu za kibajeti kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Kidimu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Sylvester Francis Koka, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninalo swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tunazo barabara muhimu za kiuchumi katika manispaa yetu ya Kibaha Mjini, ikiwa ni pamoja na barabara ya shirika la elimu Boko Timiza hadi Boko Mnyemela, lakini barabara ya kwa Matias hadi Mikongeni kupitia Chuo Kikuu Huria, na barabara ya Kongoe hadi Soga station ya SGR. Barabara hizi Mheshimiwa Naibu Spika ni mbaya sana na hazileti manufaa ya kiuchumi katika manispaa yetu kama tunavyozitegemea.
Je, ni lini sasa serikali itajenga barabara hizi kwa kiwango cha lami ili kuleta manufaa ya kiuchumi katika manispaa yetu ya Kibaha mjini? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Silvestri Francis Coka, mbunge wa jimbo la Kibaha mjini, kwa ufuatiliaji wake wa mara kwa mara kuhusiana na masuala ya miundombinu ya barabara katika jimbo la Kibaha mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Kibaha mjini lina barabara zinazohudumiwa na TARURA zenye urefu wa kilomita 504.27 na bajeti ya TARURA katika halmashauri ya manispaa ya Kibaha imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na hivi sasa mwaka ujao wa fedha 2026/27 bajeti imeongezeka mpaka shilingi bilioni 5.1 kutoka takriban bilioni 2.2 mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunafahamu barabara ambazo umezitaja, barabara kwenda eneo la shirika la elimu kwa Matias, Kongowe mpaka Soga ni miongoni mwa barabara ambazo zimeathirika sana na mafuriko kufuatia mvua nyingi zilizonyesha mwaka huu, na tayari tuko katika hatua za kutangaza zabuni kwa ajili ya kuanza matengenezo ya barabara na hususan katika maeneo korofi ili kuhakikisha kwamba barabara hizi zinapitika. Tunafahamu maombi ya Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hizi zijengwe kiwango cha lami, lakini serikali itaendelea kutenga bajeti kwa awamu ili kuanza kujenga vipande vya lami katika maeneo ambayo serikali itaona inafaa na kulingana na uwezo wa bajeti. Lakini kwa sasa dhamira ya serikali, na nikuhakikishia Mheshimiwa mbunge, tutahakikisha barabara hizi zinajengwa kiwango cha changarawe na maeneo korofi yanakarabatiwa ili ziweze kupitika vizuri. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Jaffael Rufungija, swali la nyongeza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. TARURA imefanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa. Barabara ya Kimwangoko Usonga ilijengwa kwa kiwango kizuri sana cha changarawe. Changamoto kubwa tulionayo ni daraja la Igombe Livwa pamoja na mto Kasenga. Sasa nilitaka kupata ufafanuzi lini serikali itajenga daraja hili, barabara muhimu inayopitiwa na watu wengi, iweze kufunguka. Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Uliankuru Mheshimiwa Rufungija amewasilisha orodha ya barabara zote katika jimbo la Uliankuru pamoja na madaraja ili tuweze kufanya ujenzi na ukarabati wa maeneo ambayo yameathirika. Naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jimbo la Uliankuru kwamba serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maeneo yote ambayo kuna mahitaji ya madaraja au makalvati au barabara tuyaainishe, na tayari TARURA tumeainisha maeneo yote yanayohitaji ujenzi wa madaraja ikiwemo katika eneo hilo la Uliankuru Mheshimiwa mbunge, na nikuhakikishie tuko kwenye taratibu za kibajeti ili tuweze kwanza kufanya usanifu, kutambua gharama ya fedha zinazohitajika, na hatimaye tutaendelea kutenga kwenye bajeti zetu ili tuweze kufanya matengenezo katika eneo hilo la daraja. Mheshimiwa Zuberi Mfaume, swali nyongeza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Morogoro Kusini sehemu kubwa ni milima na mito. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kutujengea vivuko vya kuvuka kwa miguu ili hawa watu waweze kupata nafuu ya kuvuka kwenda kupata huduma za kijamii kama shule, zahanati na kadhalika? Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Asante sana.